gospel imekuwa tumeilegeza kidogo. So anybody anafanya kitu kayo, yani mimi huambia ngamaze, yani zidi tu sana, na God bless you time Terot kwa kufanya kitu kai kuunganisha wasanii pamoja na ni wasanii wa injili, yani akushikilia 10 years kwa game. It's not easy. So keep on doing what you're doing. Don't give up Terot to sembo kitu na mtu. Do what you do best. Ndio alini encourage when I did my very first song. Niliendanga stage msea kanimok. Sasa kumbe ule msea likuwa meka next to me ni DJ Terot. And even as you celebrate these 10 years, I believe that this is the beginning of another journey. Sisili wapendwa. Pearl Radio.